This Sunday, the Queen of Politics takes on a man who has been branded a rebel. Musipo nyamaza hii mkutano itakwisha. He speaks his mind. Musitutuzi kama ni baba yenu huko, nyinyi ni huko, hapana hapa. And believes in his own path. Mimi nataka wabunge wawe mawaziri. Ndio wawe kwa kanisa. In the blue corner, the former Bomet County Governor and Chama Chama Shinani Party Leader, Isaac Kiprono Ruto.